Oya go, no yuro dar gipango akando. No nyona nyon ma. Wat ino kiswahili. Ino kiswahili. Wat kiswahili. Jana. Ja, bibi, bibi, bibi. Bibi. Bibi yangu. Unatuanga mimi na sila. Wewe mimi nyero. Bibi yako ango. Bibi. Unatuanga mimi sana. Sasa unafanya aje? Sasa. Unaenda kapeleka. Kapeleka. Bibi yangu unatuanga mimi. Gango. Na nini? Na nini gango? Na nini? Koro na nini? Na nini? Miti. Na miti. Miti kwa salunge maracho. Eh? Kwa salunge maracho. Ah. Eh? Bear. Bano bear. Na miti. Na miti. Mm. Unajua miti yuka juu. Unaenda aje. Hivi. Miti. Sasa. Pande ngine dong mano biro buta kose awacho marach wacha no technique bibi koro ngani wacha ni en bele kanyo bedo koro biro bang koro wawonde nene ni ok wawondre wacha ke de kwa ngono kiki wondri ka onge wondro ini go ikendo bibi yangu kuja hapa nataka kusamea msoma eh unataka kusoma msoma Unataka msoma? Msoma. Msoba tango kidogo. Mera ngani ngani wano? Nguono. Nguono. Eh. Msoma mama. Mera. Kusa wacha mara. Eh. Ama dako negi o. Castro. Castro kiba mio chako goi. Pip kama. Tira peo ba. Amen. Lakini ndio sida gidire. Kura adi. Pip kama. Adi timo na. Adi timo na. Kazi ngani ya? Gimani keto kenyo nilutiki. Koro ngi gimomun. Kuna nadi alilo magi mro tim ni ana maber to omato do do tu pogni ni poko kipogo ni ni nabi do nchi mana wu kada loka ne kon kama ma bim si ya mai yana ra chi dia bim kama bim bim kama mera nuru ka kokonya manyuru korone korone wacha wacha ni gino kiswahili kaka gimomyo nilielo tiki kaki bikode konyeri dogi kiswahili Bibi yangu unaitwa aje? Sister yangu chika chelo una nyango. Bas, anyango. Hmm. Unataka kusema msoma. Kura wachi nyanya nyango wewe. Eh, anyango. Eh, anyango. Hmm. Unataka kuniambia. Wenyero ni keche okech. Okech. Ni wanga mak straight. Okech. Anyango. Niambie baby. Makosa yangu tunawacha na mimi ama. Makosa yangu unasapa. Makosa yako mane? Sema vile tiki yako ile nini? Ilipotea. Kiswahili hapo. Sema vile
vile nini yako imepotea nini ya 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 yeri bwana yeri jana unasema mimi hauna sura alafu unaenda kutoa nini alafu alafu nini ilifanyika machine ilifanya nini Noto gini. Machine ilifanya nini? Unaenda kutoa gini. Ni noto gini. Amera, wale ki uyoi, wale ki uyoi. Okauoni. Ni noto wanga. Biaka ke. Ni metoa gini. Ni noto gini.